lililosahauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pumziko lililofanya nini? Lililosahauliwa. Kuna mapumziko mengi hayasahauliwi. Tuko pamoja? Lakini hili pumziko limesahauliwa na liko ndani ya amri za Mungu. Na hili pumziko linaambatana na sherehe. Kuna mapumziko mengi watu yasahau. Kwa mfano Krismasi. Wangapi wanasahau Krismasi? Wangapi wanakumbuka Krismasi? Yaani hata ungekuwa huko unachunga ng'ombe umesafiri huko, lakini ikifika Krismasi unajua leo ni Krismasi. Na Krismasi huwa tupiki viazi. Uongo kweli? Tukupii mbatata pa Krismasi. Tunapika nini? Ubwabwa, jaza ubwabwa. Tukupii chifufu pa Krismasi. Nole chitanga miruka nole. Sitaki miruka na hapa. Krismasi hatupiki vitu hivyo. Tunapika siku hiyo kuku inaweza kaandaliwa, nyama, yaani vitu tutamtamu. Tuko pamoja ili kuleta ladha na furaha ya sikukuu. Hata Sabasaba. Hivi Sabasaba huwa sina ni sikukuu. 8 hata uvaaji wako utaona mtofa kwa hizo sikukuu. Nini maana yake? Hizi sikukuu ziko rasmi kwa mujibu wa sheria za nchi. Tuko pamoja? Na hizi sikukuu zinatambulikana. Yaani kama leo ni 8 hata ukienda Mbeya, ukienda Dar es Salaam ni 8 hiyo hiyo, ukienda Mwanza 8 hiyo hiyo. Tuko pamoja? Kama leo ni Christmas. Lakini kuna pumziko ambalo limesahauliwa na wanadamu. Halo? Yes. Wanadamu tumesahau pumziko. Na Mungu anasema kweli wanadamu wamesahau. Yeremia 50:6. Tuanze kusoma hapo. Tawaambia ni pumziko gani? Tumelisahau na linatuhusu, ni la dunia nzima. Yeremia 50, msomaji soma. Rafiki unaweza ukatuwazima mic ili. Yeremia 50:6. Ili pumziko la dunia nzima limesahauliwa. Pumziko la kiroho zuri limesahauliwa. Alafu kuna mapumziko ambayo yamewekwa na wanadamu, tunayaenzi, tunayakumbuka. Lakini hili pumziko limesahauliwa. Tunataka tuliangalie mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma msomaji Yeremia 50:6. Yeremia 50:6. Yeremia 50:6. Sikiliza. Yaani ukishafungua unasikiliza ili uone maelezo. Yeremia 50:6 nasema hivi. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kondoo. Ni nani? Ndio maana Yesu alisema kwenye Yohana 10 asema sisi ni kondoo wa zizi lake. Wakati Yesu anabatizwa, Yohana alimuelekeza Yesu asema tazama mwana kondoo wa Mungu asichukue dhambi za nini? Za ulimwengu. Yeye ni kafara Yesu, lakini sisi ni kondoo wa zizi lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sisi ambao ni kondoo tumepotea. Tumepotea wapi? Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Tumekuwa kondoo tuliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Wachungaji wamepoteza kondoo wa nani? Wa Mungu. Hebu nione kondoo wa Yesu, punga mkono. Sisi ni kondoo wa Yesu, lakini wanaohusika kubeba dhambi ni wachungaji. Wamefanya nini? Twende. Wamewapotosha milimani. Wamepotosha. Anaposema milima ni makanisa. Tuko pamoja? Milima hapa kiunabii inafananishwa na makanisa. Wamewapotosha kwenye makanisa. Wamekwenda toka mlima hata kilima. Toka mlima hata kilima. Toka kanisa hata kanisa. Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Kesi hiyo, unaona? Wamesahau mahali pao pa fanya nini? Pa kupumzika. Pa kupumzika. Kwa hiyo kesi iliyopo ni kwamba viongozi wa kidini wanasahulisha kondoo. Kondoo ni mimi na wewe. Tunasahau mahali pa kufanya nini? Pa kupumzika. Ambapo Mungu mwenyewe amepaweka. Ni wapi mahali pa kupumzika? Mwanzo 2:1-3. Mwanzo 2:1-3. Kwa hiyo kesi ni kubwa. Kama wewe ni kondoo sasa ukijua kwamba mahali hapa sio salama, sinabidi ukutuke jamani.
viongozi wa kidini wanasahaulisha watu mahali pa kupumzika ambapo Mungu mwenyewe amepaweka. Mwanzo 2 mstari wa 1 mpaka wa 3 anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya 7. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7 akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu kwa mara ya kwanza kabla ya dhambi, kuna vitabu viwili kwenye Biblia, Mwanzo na Ufunuo. Mwanzo inaonyesha kabla ya dhambi, kusoma Mwanzo 1 mpaka 2. Yaani ni ulimwengu uliokuwa mzuri bila dhambi. Hello? Yes. Ufunuo 20:21 mpaka 20:21 mpaka 22 inaonyesha baada ya dhambi Mungu atakavyofanya tena pia na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kitabu kabla ya dhambi Mungu aliweka pumziko bustanini Edeni. Mwasisi Mungu, wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva, siku ya 7 walipumzika. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unayoona hii mtima ni sehemu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu alipokuwa ameumba ilikuwa nzuri ya ajabu, inapendeza. Dhambi imeharibu. Lakini siku ya 7 Mungu alitoa kielelezo mwenyewe. Sio kwamba Mungu anachoka. Alitaka wanadamu na viumbe wake watakaoumbwa wafuate kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapumzike baada ya kazi zao. Wapumzike. Kwa mara ya kwanza Adam na Eva walipumzika na Mungu. Na malaika wakifurahi wakiimba. Siku ya ngapi? Ya 7. Siku ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Sisi unaweza kujiuliza siku ya 7 ni siku gani? Hapa ndipo pana mkanganyiko mkubwa sana wa ulimwengu. Ndio maana Yeremia anasema watu wangu wamesahaulishwa mahali pa kufanya nini? Kupumzika. Viongozi wa dini, wachungaji wamewasaharisha watu ambao ni kondoo wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe sio kondoo wa mchungaji, ni kondoo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni kondoo wa Mungu. Ukitambua hilo utamsikiliza Mungu anavyosema kwenye Biblia. Lakini ukijiweka wewe ni kondoo wa mchungaji, unapotea. Wewe ni wa Mungu na Mungu amekubali kondoo wake. Sasa hivi wamesahau mahali pa kupumzika. Wapi mahali pa kupumzika? Kitabu cha Kutoka. Siku ya 7 ni siku gani? Kutoka 20. Kutoka 20. Wewe ni kondoo wa Mungu. Kutoka 20. Na ule mstari wa 8 na 11. Siku ya 7 Mungu alipumzika. Sasa siku ya 7 ni siku gani? Ni Jumamosi, ni Jumapili, Jumatatu, Ijumaa. Maana leo kuna mambo mengi, tawaambia hapo baadaye. Siku ya 7 ni siku gani? Wengine wanadai ni Jumamosi, wengine Jumapili. Wao kweli? Sasa Biblia iseme siku ya 7 ni siku gani? Kutoka 20:8-11. Soma. Kutoka 20 mstari wa 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sikiliza, ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Siku 9. Anasema siku 6 fanya kazi. Kule Mungu alifanya kazi akapumzika siku ya nini? Siku 6 fanya kazi. Siku 6 fanya kazi utende mambo yako yote. Lakini siku ya 7. Sikiliza. Hapo kuna koma, hakuna koma kwenye Biblia yako. Lakini siku ya 7 maana yake koma ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Unaona kilichoongezeka? Kule amesema siku ya 7 Mungu alifanya nini? Alipumzika. Huko akasema hii siku ya 7 ni Sabato. Ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Sio ya Kabuka. Hapana. Sio ya bibi Sikoloko. Hapana. Sio ya fundi mitambo. Hapana. Ni ya nani? Ni ya Bwana Mungu wako. Sabato. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe. Ni holiday, ni pumziko. Usifanye kazi wewe. Sasa kwenye wewe sema mimi. Usifanye kazi mimi. Wala mwana wako, mtoto wako, wala binti yako, wala mtumwa wako. Mtumwa ni mfanyakazi. Wala mjakazi wako. Mjakazi ni mfanyakazi wa kike, house girl. Tuko pamoja? Wala mnyama wako wa kufuga. Kama una ng'ombe unalimia plow ya ukokoto na jembe,
siku hiyo zisifanye kazi. Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kama mgeni amekutembelea asiende shambani, apumzike. Maana kwa siku 6, yani kwa sababu kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Vyote hivi viliumbwa katika siku 6. Akastarehe siku ya 7. Akastarehe. Kwa hiyo ni starehe kama tunavyosema kustarehe siku ya 7 8 Christmas. Siku ya 7 ni kustarehe. Bwana asifiwe. Amina. Ambayo ni Sabato. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Tofauti na siku zingine, siku ya Sabato Mungu ameibariki. Hello? Yes. Ina mibaraka ya kubarikiwa. Unasikia hapa anasema ameibariki siku ya 8? Hapana. Siku ya 6? Hapana. Siku ya 5? Hapana. Maana mtu mwingine anasema, "Mbona siku zote kwa Mungu ni nzuri?" Ndio, ile siku moja ni maalum. Ameibariki. Bwana asifiwe. Amen. Akaitakasa. Maana ya kutakasa ni kufanywa safi, iwe maalum kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo siku ya 7 ni Sabato. Sasa bado tu Biblia inatukanganya. Uongo kweli? Kweli. Sabato ni siku gani? Lazima tuiambie Biblia. Yaani hapa lazima tuende fungu kwa neno kwa siku ya Sabato ni siku gani? Haleluya. Amen. Twende Luka 23 atatupatia siku 3. Luka 23 atatupatia siku ngapi? 3. Hivi siku ambayo Yesu alikufa Wakristo wanasherehekea kifo cha Yesu siku gani? Hata Pasaka simepita juzi hapa jamani. Yesu alikufa siku gani? Inaitwa Ijumaa na Wakristo wote tunaifanya nini? Sasa naomba msomaji mmoja aje hapa kati ya wageni waliotutembelea. Ili tuipate siku hapa. Maana nasema siku ya 7 ni Sabato. Tunataka tuipate. Je, ni Ijumaa? Ni Jumamosi? Ni Jumapili? Bwana asifiwe. Amen. Sasa Biblia ituambie. Tutasoma Biblia Kiswahili hiki na Biblia Kiswahili cha kisasa. Naomba msomaji mmoja aje, wale wageni wetu. Rafiki yangu pale. Nakupendelea njoo. Wewe ni mhubiri mzuri, njoo. Nimempendelea na wengine mtasoma mchana. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka tuipate siku gani ni Sabato ambayo imesema. Karibu mhubiri, kaa pale kwenye kiti. Mhubiri, wewe utasoma kitabu cha Kiswahili cha kisasa. Utafungua Luka 23. Wewe utafungua Luka 23, utaanza mstari wa 53 ambayo siku Yesu aliyokufa. Tuione ni siku gani. Alafu na wewe utafungua hiyo Luka 23:53 Kiswahili cha kisasa. Wewe utakuwa unasoma na wewe anasoma. Bwana asifiwe. Amen. Ili tuipate hiyo siku ambayo Yesu alikufa inaitwaje? Soma wewe. Kavuka twende haraka haraka. Luka 23 mstari wa 53. Anza mstari wa 53. Tunataka tupate siku ngapi? 3. Luka 23:53 inasemaje? Anasema hivi. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Tuendelee. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Tulia. Somaji. Sikia Kiswahili cha kisasa. Ile siku aliyozingwa akaweka kaburini, Biblia inasema ilikuwa siku ya maandalio. Lakini bado haijatoweka wazi. Tuko pamoja? Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Soma. Asante. Luka 23 mstari wa 53 hadi 54. Hapa alipokomea hapa. Asante. Maneno ya Mungu yanasema, kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Tulia. Ilikuwa siku gani? Ijumaa. Huku imesema ilikuwa siku gani? Maandalio. Huku imesema siku gani? Ijumaa. Kumbe Ijumaa sio siku ya 7. Maana tunataka tuipate siku ya ngapi? Ya 7. Ambayo ni Sabato. Kumbe Ijumaa ni siku ya maandalio kwa mujibu wa Biblia. Bwana asifiwe. Amen. Siku inayofuata Ijumaa ni siku gani? Watakatifu wa Bwana. Tuseme sasa. Siku inayotoka ukitoka Ijumaa, siku inayofuata ni siku gani? Ni siku gani? Sasa Biblia inaiteje hiyo Jumamosi? Soma. Na mstari wao ngapi? Luka 23 ngapi? Ni 54 huyo.
Luka 23:54 hiyo tu tumaliza. Haya. Anasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Unasikia hapo? Toka Ijumaa siku inayofuata siku gani? Sabato. Ambapo leo toka Ijumaa inaitwaga siku gani inayofuata? Jumaa? Lakini Biblia inasema hiyo Jumamosi inaitwa siku ya Sabato. Ambapo kutoka 20 amesema ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Uitakase. Siku sitafanya kazi. Lakini siku ya 7 ambayo ni Sabato. Pumziko. Ambapo huko amesema ni siku gani? Sasa tuione. Kama siku ya Jumamosi ni Sabato, hivi ni kweli? Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Unaona? Kwa hiyo siku inayofuata toka Ijumaa ni siku gani? Ambayo kwa leo tunahitaji siku inayofuata ya Ijumaa. Jumamosi. Jumamosi kwa mujibu wa maandiko inaitwa Sabato. Hello? Yes. Hello? Yes. Sabato. Inaandaliwa toka Ijumaa. Ndivyo Biblia imesema. Uongo kweli rafiki? Mhubiri mwenzangu yuko hapa. Ndipo inafuata Jumamosi ni Sabato. Kwa hiyo Mungu alipumzika Sabato Jumamosi. Mtu mwingine anasema, wapi? Pamchagiro panga hapa Sabato kule. Tuiulize Biblia, Jumapili ni siku ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi ikitoka Ijumaa inakuja siku gani? Jumamosi. Kutoka Jumamosi inafuata siku gani? Jumapili. Haya, Jumapili Biblia inahitaji. Soma Luka 24 mstari wa kwanza. Soma Luka 24 mstari wa kwanza. Anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakakuta nini? Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Yesu alifuka siku gani wa Kristo? Jumapili. Jumapili huko Biblia inasema siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Sio siku ya saba. Ni siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Tuiulize Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Eti ni Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato walioyatayarisha. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huku Biblia inasema Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Si ndivyo Biblia imesema? Lakini kule Biblia kwenye pumzika inasema pumzika siku ya saba. Sasa ukileta siku ya Jumapili inakuwa siku ya saba. Kwa mujibu wa maandiko ni siku ya kwanza ya juma, sio siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana hapa tunajifunza Biblia. Lazima uanishe Biblia kwamba hivi Mungu anaposema alipumzika siku ya saba ni siku gani? Unatembea kwenye Biblia. Siku ya saba ni Sabato. Sabato ni siku gani? Huku tumeona ni Jumamosi. Sasa hiyo Sabato ndio kule kwenye amri 10 kutoka 20 anasema ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Uitakase. Maana yake ikumbuke Jumamosi uitakase, usifanye kazi. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu alifanya nini? Alipumzika. Haipo kwenye Biblia. Na Jumapili Wakristo wale wa zamani walikuwa wanafanya kazi Jumapili, wanaenda shambani. Marko 16. Kwa Jumapili ni siku ya kwanza. Ishi kulya bwandiro. Si ndio tunasema kwa kindani eti mhubiri. Ishi kulya bwandiro ili achone. Ili akuberenga. Sio siku ya saba. Ni siku ya kwanza. Tunapohesabu watu tunaanza 1 au tunaanza 2? Kwa ukitaka kuhesabu kwa wiki, tunaanza siku ya kwanza nini? Hebu tuhesabu wote. Jumapili 1. Jumatatu 2. Jumanne 3. Jumatano 4. Alhamisi 5. Ijumaa 6. Jumamosi 7. ndio Sabato ya Bwana Mungu wako. Amen. Mtu mwingine anakuti wewe mbona kupika? Ndakupiku ne wewe bangeli ni kuyuga. Amen. Au mhubiri nasema uongo? Hapo Biblia au inakosea? Labda soma yako kule. Nasema siku ya Jumapili siku ya ngapi? Unajua mtu mwingine anasema hapa Sabato Biblia shabo. Mhubiri huyu ngoja thibitishe.
Eti Luka 24 mstari wa kwanza inasemaje? Hata wenye simu nyinyi angalieni kwenye simu zenu. Mzee mkasema abasabato batingi. Evangeli lyati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu mwingine anasema mawe. Ndio Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Soma rafiki yangu ile Luka 24 mstari wa kwanza. Soma. Huyu jamaa anataka athibitishe kwenye Biblia yake. Soma. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato walioweka tayari. Siku ya kwanza nini? Ya juma. Ni siku gani? Jumapili. Jumapili. Ndio Yesu alifu. Hata Wakristo wote duniani wanaamini Yesu alikufa Ijumaa Kuu. Na ndio maana Wakristo Pasaka ilipoisha hapo juzi walikuwa wasema Ijumaa Kuu. Yesu amefanya nini? Amekufa. Jumamosi wakasema Yesu amepumzika. Yuko wapi? Kaburini. Jumapili wanashangilia wasema Yesu amefanya nini? Amefufuka. Ndio siku ya kwanza ya juma. Na hii siku ya kwanza ya juma ya Jumapili, wanafunzi wa Biblia walikuwa wanaenda shambani. Unasema wakayapa Mungu kumigunda. Marko sema. Marko 16. Sasa tuanze Marko 16 ule mstari wa kwanza na wa pili tujue kwamba ilikuwa Jumapili. Maana tukiruka tu 12 utasema sio hii. Tuanze Marko 16 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu alipokuwa amefufuka. Wewe utasoma Kiswahili cha kisasa. Ilikuwa siku gani? Soma haraka kabuka. Anasema hata Sabato ilipokwisha, yani Jumamosi, ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipokuwa likianza kuchomoza. Soma rafiki yangu 16 mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya siku ya Sabato, yani Jumamosi, Maria Magdalena, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato. Wanafanya manunuzi baada ya Sabato. Sio walinunua siku nini? Ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Jumapili alfajiri na nini? Mapema. Sasa hiyo Jumapili alfajiri na mapema, Lukia mstari wa 12. Wanafunzi wengine walikuwa wanaenda wapi? Lukia hiyo Marko 16:12. Soma 12. Anasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine. Nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Soma wewe Kiswahili cha kisasa 12. Hiyo Jumapili watu walikuwa wanaenda wapi? Soma. Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili akiwa na sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda shambani. Walikuwa wanaenda wapi? Shambani. Kindani ungesomaje? Wanafunzi walikuwa wanaenda wapi? Kindani ungesoma. Soma. Wewe mai. Walikuwa wanaenda wakaya kumugunda. Huyu mhubiri wa kimataifa huyu jamaa atahubiri, najua atahubiri vizuri. Ndio maana tumemleta hapa. Si mnamwamini wewe? Amina. Ndio maana nimeleta hapa. Wakaya kumigunda. Pachona hapa. Sasa wewe hapa mtimu na Biblia yako ambayo inakwambia Jumapili ndio siku ya kusali. Kama ni Biblia hii ambayo wanasoma Wakristo wote duniani, siku ya kusali ni Jumamosi. Amina. Mtu mwingine anaweza kusema ngabakandi kuti pa mkyagiro popo tukiputa. Biblia sema. Tuiambie Biblia ukuti evangeli likandi kuti pa Mulungu popo pa mkyagiro tukiputa. Biblia hebu tuambie hivi Jumamosi ndio siku ya kusali. Tuambie Biblia. Matendo. Wale wanafunzi wa Yesu. Matendo 16:13. Pa Mulungu popo pa kuiputa. Biblia isema yenyewe. Soma Matendo. Matendo 16:13. Atasoma huyu rafiki, atasoma na huyu. Soma. Tunaenda haraka kabuka. Matendo 16:13. 16:13 anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, siku ya Sabato tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Yaani kama wanawake wenyewe mliokuja leo hivi, hao walipokuwa wanahubiri injili huko siku ya Sabato walikuwa wanaenda kusali.
Soma zika Biblia. Soma la fikra. Mhubiri mwenza soma. Matendo 17:3 soma. Siku ya Sabato tulitoka nje ya mji. Tukaenda kando ya mto ambapo tulidhani ya kuwa ni mahali pa kusali. Walikuwa bado hawajajenga makanisa. Injili inapoenezwa ya Yesu Kristo, watu wanampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Ilipofika Jumamosi siku ya Sabato kama leo, walikuwa wanaenda kusali kwenye miti hapo pembezoni. Bwana asifiwe. Amen. Tunaona hapa sema siku ya kufanya nini? Ya kusali. Kusali. Jumamosi. Pampiagini. Yaani huu ndio ukweli wa Biblia. Na ukweli Waebrania anasema naomba mfundi mitambo aje ili kwaje kurekebisha mitambo. Fundi mitambo yuko. Ametoka kidogo. Biblia ni upanga unaokata kuwili. Mimi naye ubiri unaninyosha na wewe unaisikia. Biblia inatakasa, inataka itoe uchafu. Biblia haisemi uongo. Yaani Biblia sawa na rula. Tuko pamoja au tape pima maji. Wewe ni fundi. Ni fundi kabisa huko? Wewe ni fundi wewe. Nimepata mtu mhubiri bora. Fundi. Hivi ukuta kama umepinda unachukua nini? Ili uhakiki kama kweli umepinda au umenyoka. Unachukua nini? Maji. Rudia. Kuna kamba na pima maji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili apime ukuta. Yaani huyu kwa sababu ni fundi hata ukuta kiuona hata wenda kwa macho anaweza kujua umepinda pale. Kinachothibitisha kwamba kweli umepinda ni pima maji na nini? Kamba ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pima maji ni Yesu mwenyewe. Ndiye ameweka kamba ambayo ni neno la Mungu. Yeye mwenyewe ndiye pima maji. Sikiliza mwenyewe alisali siku gani? Luka 4:16. Pima maji mwenyewe. Kwa neno la Mungu evangeli ndio lula. Linakwambia hapo umekosea, hapo hujafanya nini? Umekosea. Pano kuiputa panaloli, tapo panaloli. Umesahau pumziko. Pima maji si hapa jamani. Hii hapa. Inakwambia hapo sio penyewe, ila hapo. Fundo ukikuta mahali pamepinda huwa mnafanyaje? Mnabomoa. Ndio maana hapa nabomoa baadhi ya vitu ambavyo mmevijenga. Biblia inabomoa kwamba ichicho ukachibika mtu tacho chicho toa. Taka. Inajenga kitu kipya. Alafu mahali fulani ukikuta tu hapataki kubomolewa, fundi huwa mnafanyaje? Kama zege haijakauka. Anapaswa ili mnyoke. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosukuma ni nini? Kinachosukuma nini? Ni neno. Ninakwambia hapo tikire bukomu tikire bwisa. Kai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wana furaha asubuhi leo? Wangapi wasema lollipop wakala. Ngabwo mwoyo bange ligando kuyu katwakala. Punga mkono pia na. Maana ngawa wakala wata nene. Ibangeli goli kuyuga na mtimwe mulibushe na kuka yako mukuka. Ta nene. Mhubiri uongo kweli? Ndiyo neno linasema. Jumamosi ni Sabato, siku ya kusali. Tena imesema Biblia. Hapo kamba manake imenyoka. Sasa wanga utamurugoye uliparubafu ibangeli kuti garuka. Sapana. Ngawa ugoroka ufundu kwa anengenya n'umutu. Tabo kwa fundi. Ukwaga anengenya n'umutu. Fundi ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fundi ukikaa vizuri kwenye neno lake, Mungu anatikisa kichwa, anafurahi. Akunengenya n'umutu. Akuhomoka mundumbula, anafurahi moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usipokaa vizuri, fundi wana ngangana sana kwamba ukuta unaweza ukabomoka baadaye. Anagonga, yaani ili tofali kabisa. Tofali kichenguka anaweza analipiga kidogo likikaa vizuri na utafuta sema yes. Akiweka pima hivi anafurahi mwenyewe. Akimaliza nyumba anasema njoo uone nyumba nilivyojenga. Anatabasamu. Yesu ndio mjenzi wetu sisi wa mioyo yetu. Amen. Anataka tuchukue kwenda mbinguni. Anaona tukiwa mtima watu wengine wamepinda. Yaani wamepinda. Ukuta huu hapa mtu amepinda kalio hivi. Analeta Biblia na kuta kalio wewe segere lako mchocho. Hapo safi. Akipiga kamba anakuta inapita paka kule.
Akikuta imezidi kidogo kama anambia urugoje pala kwa mitofali koma na maana hapo kameze. Yes. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Nguta walokite bado funda na gonga sema we itofali ndio likome limekatwa hivi. Ufunda huko malikukana, ufunda huko. Huwa mnafanyaje fundi kitofali ambacho kinyang'ang'ania? Tunalitoa. Unataka Mungu akutoe? Hapana. Kwenye ufalme wake. Yeye unang'ang'ania kitu ambacho Biblia inasema Jumamosi ndio siku ya kusasa. Munembeleleshe pa Mungu. Ponga papibwa, ukapapibwa ukuelewa neno. Amina. Kuzaliwa sio ndio hivi ukizaliwa na daktari ndio kuwa daktari. Hapana. Using'ang'anie kitu ambacho kipo kwenye neno. Wewe ukaokolewa. Utakuwa ni tofauti ambalo unakataa kukaa kwenye mstari. Akija Mungu. We. Moja na neno. Hili ninasoma ni neno. Soma. Sikiliza hili neno. Warumi 10:17. Kabla tujaenda kwenye nchi mpya. Unajua ngoja niwaambie watu wa Mtima. Huwa mkiwepo huko makanisani, hamuambiwaje kitu vitu kama hivi. Watakuwa bushanga. Muwashe bado mkuimbashi tukimbo mkunyera. Watanga huyu ngwe. Yaani Mtima ni nyinongono kwamba ichi chana ro. Mbona chingati ta chana ro? Poba watakusoma hivi. Si unaona nasoma. Lakini mimi lazima niwasomee ili msuke au mnyoe. Mambo mangapi? Nawe. Mkubali msikubali, lazima nisome. Ili Yesu anapokuja mara pili aje sema mulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila mkakubali, kubaki na msimamo. Na mimi na leo siwezi nikawabadilisha msimamo wenu. Mbaki nao hivyo hivyo, ila kama mnalifuata neno mtaona nyewe. Na Mungu anakuja. Si muda mrefu tunaenda kumaliza, tutaona nchi mpya. Je, watu watasali siku gani? Warumi 10:30, Warumi 10:17. Biblia inasema Nasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja kwa neno la nani? La Kristo. Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe. Na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Hiki kinachotoa hapa ni nini? Ni ujumbe. Eti mhubiri ni nini? Ni ujumbe. Unatokana na nini? Na neno la Kristo. Ndivyo imani huwa inakuwa. Huwezi ukasema una imani alafu ufuate kile kilichoandikwa. Hiyo sio imani. Imani inatokana na Biblia. Yaani mtu akikuuliza sema, hivi wewe imani yako imejengwa juu ya nini? Unasema, imani yangu ponga papigwa ngago mama kuiputa. Hiyo sio imani. Tawaambia kwenye Biblia inaitwa mapokeo. Imani wakikwambia, dada kwa nini unasali hapa? Nasali kwa sababu imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imeandikwa hiki kinachokifanya kipo kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia ni neno la nani? Amen. La Yesu Kristo. Huwezi kuwa unasema unampenda Yesu halafu hutaki kusikia anachosema. Ukubawe winu. Mnyashi. Tawe mnyashi. Sasa mtu akikuuliza sema, wewe kaka, kwa nini unafanya hivi? Wewe mhubiri, kwa nini unafanya hivi? Naambia nafanya hivi kwa sababu imeandikwa. Na imani yangu hii chanzo chake ni nani? Biblia. Hivi Biblia si ndizo mnasoma kwenye magazeti? Eti au ni tofauti? Ni hizi. Hazisomwe mafungu hayo kwa sababu yatawagutusha. Yeremia anasema wachungaji wamepoteza kondoo. Nyie sio kosa lenu, ni kosa la wachungaji. Wangesoma hivi Biblia hivi, leo msingekuwa mnashtuka. Ingekuwa ni kitu mlichozoea. Hivi hapa nikisonga ugali na mboga za majani, mnaweza mkashtuka kwamba ni chakula kipi? Hapana. Ila nikileta fisi hapa, unduli kana ndio nduli pale. Na mkalamu nduli naleta pale mtijamana, akakanyama kankula. Si mtashtuka? Ni chakula ambacho mjafanya nini? Mjakizoea. Sasa mafungu haya yangesoma toka mkiwa wadogo hivi, msingeshtuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mngejua hiki ni kitu kipo kwenye neno la nani? La Mungu. Msingeshangaa. Mbinguni. Wangapi wanapenda kuja twende mbinguni? Sasa sikiza, mbinguni tutakuwa tunasali siku gani? Maana duniani kuna wa Jumapili, kuna wa Sabato, kuna Waislamu. Tuko pamoja? Ndio. Wapo Waislamu ngao wapili kama kututwe ishi ndiko tukiputa ndio liana lori. Waislamu kasikia. Hivi hapa kuna Waislamu? Kwetu chapa kuna msikiti, kuna Muslim. Ukiwasikia sema Allahu Akbar.
Ijumaa ile kubwa siku ya Ijumaa, na wao wanasema ndio siku ya nini? Sasa kwa sababu leo sijaje na Qur'ani, kwa sababu hapa hakuna Waislamu. Ningekuja na Qur'ani hapa, kama hata kuna mtu ana Qur'ani hapa, aniazime baadaye. Kwenye Qur'ani amesema siku ya kupumzika ya ibada ya Mwenyezi Mungu ni Sabato, Jumamosi. Yaani Waislamu wanaona amevaa kanzu hivi, uje siku moja wachokozo usema, "Waislamu mtamenyi shughuli ya kuiputa." Anakuambia yahe, wewe wasali siku gani yahe? Mimi nasali Jumapili. Imeandikwa wapi? Na Muislamu ili umuongoe awe Mkristo, unachokisema kwenye Biblia hata kwenye Qur'an utaje. Ukisema Yesu ni Mwokozi, utaje na kwenye nini? Yaani wao wanaenda imeandikwa, sio porojo. Watakwambia yahe, wewe unasali Jumapili unaitoa wapi yahe? Wakati Biblia yetu inatuambia kwamba siku ya kusali ni Jumamosi. Na wao wamesoma vitabu 5 vya Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu, na vitabu vya Injili, Zaburi, Isaya. Wanamwamini Isaya nabii mkuu, Mathayo, Luka, Yohana na Injili. Yaani hivi wanavikubali. Sasa hivi tunavyosoma, si tunasoma kwenye Injili. Kwa hiyo Waislamu wanaelewa, na Qur'ani yao imeandikwa kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ya ibada. Kwa hiyo ukiwa na Qur'ani, ukiwa na Biblia, Allah Akbar, siku ya ibada ni, wanakuambia kweli. Hata kwenye Qur'ani imeandikwa Muhammad subhanahu wa ta'ala aliabudu Jumamosi ndipo akakengeuka. Hello? Yes. Na ndio maana misikiti yao wanajenga kama sinagogi. Alitoka huku akaja huku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mbinguni kuna Waislamu wako pale, wa Sabato wako pale, nao wanaamini kwamba ni siku ya ibada. Wa Jumapili na yeye mnaamini siku ya ibada. Na watu wengine, kuna watu kule Iringa nikuta wanaabudu Jumanne, nao wanaamini hivyo. Mungu amegawanyika. Umusugu isa kwa Allah Akbar iputisha baba Bwana. Sona bamchagilo isa kwa Sabato. Sona ba Mulungu huko mbinguni ni Mungu huyo. Sikiliza Biblia. Ndio maana nimesema jameni, uzima wa milele unakuja kwa kusikia neno la nani? Sikiliza Biblia, huko mbinguni kutakavyokuwa, ibada itakavyoendeshwa. Isaya 66. Isaya 66. Yaani wapendwa, ndio ukweli. Ndio maana mnaona natabasamu. Kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, ndugu zangu, na wengine mama mdogo zangu hapa, shangazi zangu, mjomba zangu. Lazima niwaambie ukweli. Tukisema ukweli, ukiondoka unasema na rodi, lakini ngoja yuga. Ya mwana rodi. Inu nengo kuongea. Wewe fuata tu. Sisi tulipokuwa tunakuja hapa, tumefika shuleni, tukampigia Kabuka. Kabuka, hapa kuna njia ngapi? 2. Tufuate ipi? Hii au? Akasema msiende, maana sisi tulikuwa tunanyoka na ile njia pana ile barabara. Tulipofika shuleni, akasema kunja kushoto, kuja kulia, pita. Tumesikiliza maelekezo ya nani? Ndio maana tumefika. Tusingesikiliza tungepotea. Na nyie watakatifu wa Bwana, nyie watu wa mtima, nyie ni kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msikilizeni Mungu ambaye ni mchungaji wenu, ambaye ni kondoo, nyie ni kondoo wake. Na Mungu anasema kupitia Biblia, siku ya ibada yetu tukifika mbinguni tutaabudu siku gani? Soma msomaji. Isaya 66. Umeipata? Isaya 66 mstari wa 22 na 23. Sikiliza kwa makini. Tutakapokuwa tumeketi mbinguni, tuko na Mungu, tuko na Yesu. Mbinguni sitahubiri mimi, wala wachungaji hatahubiri, Mungu mwenyewe. Sikiliza, ibada itafanyika sehemu. Isaya 66:22-23. Anza Kabuka. Nasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana. Asema Bwana. Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya. Na Sabato hata Sabato. Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Ele bangiri goli. Eti Sabato wanadamu wanakuja fanya nini? Kuabudu. Haya, wanadamu punga mkono, wanadamu mlioketi mpunga mkono. Wewe kama wewe ni fisi, wewe nduri, usipunge mkono. Ila kama wewe ni binadamu punga. Biblia inasema siku ya Sabato tena ameweka neno gumu, kuabudu mbele za nani? Za Bwana. Asema nani? Bwana. Sio Kabuka. Sio mimi. Yaani Biblia ni safi. Bwana asifiwe. Amen. Ukifuata, yaani nakuongoza tu kanyaga hapa, pita hapa. Mungu ilipeza, ibada itafanyika siku gani?
kama vile mbingu mpya na dunia mpya nitakazoumba zitakavyodumu milele kwa uwezo wangu. Lakini hii mtima haitadumu, ina kikomo hii mtima. Ndivyo wazawa wako na jina lako litakavyodumu katika kila sikukuu ya mwezi mpya na katika kila siku ya Sabato. Binadamu wote watakuja kuniabudu. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kama Sabato wayuga. Watu mhubiri ni wa Sabato wamesema ni nani? Tena mwenye amesema kina neno atabuda. Wonduri abandu. Aifikano. Haya, binadamu punga mkono. Ndio mtaabudu Sabato. Kwa hiyo sasa mnapoabudu Sabato hapa ni maandalizi, ni zoezi la kuja kuabudu na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni maandalizi. Wangapi wamecheza mpira? Hebu nyesha mpira. Wanaocheza hata mimi nimecheza mpira. Kabla ya mechi huwa tunapasha. Bwana Yesu asifiwe. Unapasha kuweka misuli sawa ili ukiingia mule mwili usije ukashtuka ukakakamaa misuli. Halo? Tunaita kupiga jalamu. Na wewe umecheza. Tunapasha, tunapiga nini? Hapa leo tunapiga jalamu, tunapasha. Kwa ajili ya mechi yenyewe ambayo Mungu ataiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu mwenyewe alikuwa anasali siku gani? Luka 4:16. Kwa hiyo wote kama tunatamani kwenda mbinguni, mtaikuta Sabato. Sio Ijumaa wala sio Jumapili, Sabato. Ungakinda kumwanyangawa wado uchala kuti tuiputa hapa mjagino. Mtimuka kinde. Mtimuka tichalo nenda hapo na kumutima. Harudi. Jumamosi ibada itafanyika. Tena neno kuabudu. Mnajua maana ya kuabudu? Ngoja nifafanue kidogo. Kuabudu kumejumuisha mambo matatu. Kusoma neno, kuimba na kumshukuru Mungu wapi? Na kuungama dhambi. Ni vitu vingapi? Vitatu. Ukiwa unaungama dhambi, unaimba, unasoma neno, linajumuishwa neno linaitwa kuabudu. Kwa mbinguni tutakuwa tunaimba, tumeshaungama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya nani? Ya Yesu. Tutakuwa tunaimba na kitakachokuwa kinaendelea ni ibada, kumsikiliza Mungu. Biblia sasa itakuwa haipo, ni kumsikiliza yeye mwenyewe uso kwa uso. Jumamosi. Alafu siku zote Biblia inasema zitakuwa siku kuu. Sio umesikia? Ni siku kuu, lakini siku maalum Jumamosi ibada inafanyika. Pokuti ukatikiwe mundu wa kumutima, wewe utakupasha, wewe utakuwa mijalamba mapema siku ya Sabato. Ikitokea leo amekuja Mungu sasa nataka achukue watu wake, aende nao wapi? Mbinguni. Utafanyaje wewe siku ile fundi Jumamosi sasa? Na ukuzoea. Utakunyomoka. Isa kwa ungatu wale tu nduri tukutitulia hapa. Utakunyomoka. Lakini mukalia mapema unganyomoka. Ukuisubira. Zoeni. Hii ndio ukweli. Haleluya. Amen. Punga mkono. Yesu yeye alikuwa anasali siku gani? Luka 4:16. Yesu. Yaani kuna mafungu mengi ila nitafupisha tu. Yaani ukitaka tusome mafungu naweza nikasoma mafungu ya Sabato mpaka jua likazama. Ila nitafupisha tu kidogo. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Yesu huyo. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ili asome. Siku gani hiyo? Siku ya Sabato. Jumamosi. Yesu alikuwa anaenda hivi desturi kwa kindai tukutiki. Ikisubira cha Yesu akayapa mchagiro ukanisa. Ukukusoma bange. Tena akasoma Isaya. Uwichi subira chako choni. Mumushumunya ichi subira chako choni. Abamgeuke munyako, mgeuke mwenzako. Ichi subira chako choni. Ni kwenda Jumamosi au Jumapili kama Yesu? Muulize mwenzako. Huyu Yesu tunayempenda Jumamosi kanisa. Hivi jamani, mbinguni tutamwona Yesu, tutamwona? Tutamuona. Tutakuwa na Yesu. Tutakuwa na Mungu Baba, Roho Mtakatifu na mitume. Tumesoma Matendo 17:3, mitume alikuwa anasali siku gani? Jumamosi. Yesu anasali siku gani? Jumamosi. Mungu siku gani? Jumamosi. Wewe muulize mwenzako kama Mungu ni msabato. Yesu msabato, mitume wa Sabato. Muulize jirani yako wewe ni nani? Muulize. Mitume wa Sabato. Yesu dada mmoja anasema amefyumu, amenuna. Usinune ni neno. Hivi mimi ningependa niwaumize? Hapana. Yaani ningetaka niwaumize ningekuwa nasema sasa jamani tuanze kulima bangi. Sasa kwenye msitu ule askari waweza katuona. Hapo na waua.
Ningesema sasa jamani tuanze kutafuta akina dada wazuri wake za watu. Hapa ningekuwa na waua. Hello? Yes. Ningesema jamani ukikuta mwenzako amelima mahindi mazuri, unaiba hata debe moja moja, mwisho baada ya siku 10 utakuwa umeiba debe 10 na waua. Lakini kwa sababu nasoma neno na waponyeni. Haleluya. Amen. Wewe niambie, hebu akina mama mlio na watoto ambao umekuja wageni punga mkono. Niona ambao umeifanyia operation, umejifungua kwa operation. Punga mkono. Kama umejifungua kwa operation, punga mkono. Operation. Yule mama, yule pale. Operation inauma yupi? Ila kuuma kwa operation wanataka waokoe either wewe au mtoto. Maana umeshindwa kujifungua kwa njia hii. Ilibidi daktari wafumbe macho, pote na mbali, lete visu, ingiza fyeta. Wanachinja wafanye nini? Hivi daktari pale anakuwa ni mkorofi au ni muuaji? Ni mponyaji anayechinja? Wewe akunyorola pakati. Ni mponyaji. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Yaani vinavyosoma wengine wanaumia. Kwamba akumilenga vyo hivi. Sio mimi. Mimi tena sio daktari. Daktari ni Yesu. Mimi ni mwanadamu mwenye dhambi. Mna Chinese za chapa mimi hapa. Mniweke pembeni na neno. Bwana sasa muoneni Yesu anazungumza na nyinyi kupitia neno. Sasa nafanya operation kwenye mioyo yenu kwa siku ya Sabato. Inauma. Lakini inapouma daktari huwa anamwacha yule mgonjwa mama anataka kujifungua. Anachinja tena unaenda laka visu mpaka amtoe mtoto. Ukisha mtoa mtoto ndipo mama yule anamfanya tena wanimfanya nusu kaputi. Yaani nusu kaputi ni kumuzimisha. Sasa hizo wanafanya kitaalamu wanazimisha kuanzia hapa kushuka huko anakuwa anaongea daktari mmoja anakuwa anamuongelesha huyu mama. Unajua hivi wewe tuko umebeba mimba ni chakula gani uko huko anaendelea huko. Unapenda chakula gani mama? Sasa mimi napendaga wali kama ni nyama mama anapenda. Huko wengine wanaendelea kwa kasi na kuna anayeangalia dakika. Anaangalia nini? Kuna muda maalum wakipitiza unaweza kufa. Mama ni tumayai unatupendaga tumayai. Mmoja anamsemesha ni kazi yake hiyo maalum. Kweli tumayai aelewe kinachofanya nini? Baada ya muda yule mama sasa unaweza ukapumzika kidogo. Ndio nakuwa naendelea kumsemesha huku ameshona amefunika. Unaweza ukapenda kumuona mtoto wako. Ninaweza nikapenda sana. Huyo hapa. Kumbe nilikuwa nafanyia operation. Nyie ngoja niwaambie watu wa Mungu, msichukie neno linaposomwa. Mnafanyiwa operation. Yesu anapokuja mara ya pili mtaona hii operation tunayosema hapa Mtima ilikuwa inawaponya nyie. Amen. Yaani mimi sina maslahi na nyie. Kwanza nikizungumza hapa naenda Chapwa na maslahi nayo fundi. Naondoka zangu kwenda Chapwa juu na kipikipiki mpaka Chapwa. Sina maslahi nayo dada, sina maslahi nayo kijana, sina maslahi yoyote. Maslahi ni kwa Mungu aliyekuumba wewe. Utii sauti yake au usitii. Hata ukienda jehanamu atakayeumia ni Mungu aliyekuumba. Mimi ukienda jehanamu kwani kuna nihusu? Mimi tendo zangu mbinguni huko nafurahi na malaika, njeni muone Bwana mwema. Wewe unaenda jehanamu kwani kutanihusu? Kwa hiyo neno la Mungu hili linapofanya operation usichukie. Bwana asifiwe. Amen. Yaani ombaga kiroho sema Mungu, hivi huu kweli huu. Mbona unaumiza lakini ndio wenyewe. Omba kiroho, mwambie Roho Mtakatifu kwamba Roho, hiki ndio kweli, nifundishe zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Kilete matokeo mema baadaye. Ili Yesu anapokuja akukute kwa ajili ya uzima milele. Bwana asifiwe. Amen. Punga mkono. Fungu la mwisho. Marko 2:27-28. Sikiliza Yesu. Hivi Sabato inatuhusu sisi watu wa Mtima. Haya, Marko 2. Hili fungu la mwisho tutaenda kupumzika, tutakwenda kula kidogo ubwabwa wali, alafu tutaruhusu maswali. Msiondoke wageni. Mmealikwa nyinyi ni maalum. Tutakula hapa. Muandike maswali kama mnayo, myalete. Alafu baadaye ndipo tutawapa zawadi. Alafu mtaondoka kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo msiumie. Marko 2:27-28. Soma. Marko 2. Hii Sabato inahusu hata watu wa Mtima.
Marko 2:27 na 28 anasema akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye bwana wa Sabato pia. Yesu ndiye mwana wa nani? Wa Sabato. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi Yesu ndiye bwana wa nini? Wa Sabato. Anamaanisha kwamba tuna ugali unatukula au sisi tunaukula ugali? Tunakula ugali. Hello? Yes. Narudia tena. Sisi tunaukula ugali au ugali unatukula sisi? Tunaukula ugali. Manake Sabato tunataka tuitunze sisi, ilifanyika kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bosi wa Sabato ni nani? Yesu. Yesu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie nitunze Sabato yako? Punga mkono. Wanasema Yesu nisaidie nitunze Sabato yako, maana kumbe hata mbinguni nitakuwepo. Punga mkono. Sasa nataka niwape mtihani kidogo wa mwisho. Alafu tufunge tukale ubwabwa. Tunakula ubwabwa wote hapa. Alafu baadaye zawadi tunagawa. Yule aliye na karatasi nataka nione, je, wao wanafunzi wameelewa hajaelewa? Naomba karatasi zile sasa mwagaie wageni. Mhubiri wetu tulia na utajaza nayo hapo. Sabato ifanyike. Tena Waebrania 4 wale. Alafu wote mtapata. Usidie majibu, yani wewe jibu mwenyewe. Watu wanakuwa na pressure. Kwenye karatasi andika jina lako. Jina lako kamili. Sasa tunapokuja kugawa zawadi tutakuja kusema wewe Nongi Saga. Tunasoma jina lako unapewa nini? Tunasema kwani mimi mnawafahamu nyinyi? Wewe nani? Wewe baba. Hayo ni mambo ya zamani sana, tufanye nini? Andika jina lako. Mwaseme biki yule ambaye ana biki naye andike. Ukishaandika jina lako andika namba ya simu. Andika namba yako ya simu. Namba ya simu itasaidia kama utakuwa na swali tukitoka leo. Unaweza ukampigia simu kiongozi wa hapa au wewe ukawa na swali tukakupigia simu. Ndio maana yake. Hello. Sisi sio TRA tunaweza kuchukua kodi kwako. Andika namba yako. Kama una namba ya simu acha ile. Swali la 3. Kama andika. Hivi hapa pana mitaa mingapi hapa? Pana mitaa hapa. Kitongoji. Andika kitongoji unachotoka. Unaona ni mitihani tu. Nani anaweza kukosa mitihani? Kama umeandika kitongoji unachotoka mwazime mwenzako. Umeshamaliza kitongoji unachotoka. Sasa kama umemaliza geuza karatasi upande huu wapi? Hapa sasa ndipo pana kivumbi. Geuza. Kama unakubali kutii amri 10 na imani ya Yesu, na unataka Yesu anapokuja uwe miongoni mwa watakatifu, andika ndio. Kama unasema mimi siko tayari kutii amri 10 na imani ya Yesu, hata andika hapana. Tena kubwa ili malaika waone. Piga na picha. Kama ilivyokuwa narudia swali. Usikilize vizuri. Mungu ana katiba. Usione miungu mingine. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ule jina la Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Uheshimu babako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Kama unasema niko tayari kutii hizi amri za Mungu na imani ya nani? Na hata napokuja mara pili anichukue niende wapi? Nikapumzike naye. Andika ndio. Lakini kama unasema amri 10 potelea mbali, maana uzinzi ni mwache nani? Penda ngono sana mimi. Niwaache wadada wote wazuri wa mtima. Andika hapana. Mbinguni sitaki kwenda, sitaki na kutii amri hizo za Mungu. Potelea mbali. Andika hapana. Tena kubwa, herufi kubwa. Ili malaika apige picha siku moja ukutane nao. Andika tu. Fanya tu uamuzi. Huo ni uamuzi mdogo. Na mtihani umeisha hapo. Afu ni mtihani atupige tena mchana. Mchana ni mtauliza maswali, tutajifunza kidogo neno zawadi, tunaondoka. Huu ndio mtihani wenyewe. Hicho unachokiandika kinakuonyesha unaelewa au uelewi. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukasema mtu anaelewa. Maana mnaniangalia macho, sijui kama mnanielewa. Macho mnaniona,
masikio mnasikia, lakini je, kwenye ubongo huko kuna kitu kinaingia? Ndicho nataka nione hapa. Narudia tena. Unasema niko tayari kutii amri 10 za Mungu. Na imani ya nani? Na niko tayari na namuomba Yesu anapokuja mara ngapi? Anichukue niende wapi? Andika ndio. Sema mbinguni kuna nihusu nini? Amri 10 za nini? Imani ya Yesu ni nini? Hapana. Tena kubwa, ikiwezekana karatasi hilo unaweza kujaza huko hapana mpaka huko. Andika hivi. Umemaliza mtihani. Malaika wapige picha wakuone, huo ni uamuzi. Hiyo kipindi cha Sodoma na Gomora kulikuwa starehe za kutosha sana, uzinzi, ulevi, umalaya. Kumbe malaika wamekuja kuumbile na binadamu. Wanasema pale, waambie tutolee watu hao tulale nao. Malaika wanawaona ni kama wanadamu hivi, kama hivi. Ni kama walikuwa wanafanana mabinti kidogo hivi. Unajua watu waliozoea uzinzi, ngapi Sasha kagendaka kolopa chisu cha mtima bakamenye. Kwa utaanza kutafuta namba ya simu, dada, unaweza kunipa namba ya simu kidogo. Wewe ni nani? Wewe ni Safia? Unaweza kunipa katibu wakati? Au balozi wa nyumba 10 ili ujue nyumbani kwako? Lakini huo ndio mtihani ambao tunatakiwa tuufanye ili Yesu anapokuja maamuzi aliyoandika hapo ndio utakutana nayo siku ya mwisho. Na Mungu atayakopi, atakuona ulichokisikia ni hiki hapa. Na ulikubali kufuata hiki. Narudia kwa mara ya 3. Kama uko tayari kutii amri 10 za Mungu tunayojifunza asubuhi, pamoja na imani ya Yesu, na unataka Yesu anapokuja aje akuchukue kwa ajili ya kwenda mbinguni, andika ndio. Ili Mungu aanze kukushughulikia kupitia Roho Mtakatifu, ili aanze kuandaa kwa ajili ya uzima nini? Lakini kama nasema pote na mbali amri 10 mimi jehanamu na mimi damu, andika hapana. Amri 10 mimi hovyo kabisa. Kwanza zinazuia nisiwe napenda wake za jirani, nisiwe natamani mume wa jirani, nisiwe naiba, nisiwe naheshimu wazazi maana na salamu. Andika hapana. Natumai kila mmoja amejaza. Kama una biki, naomba azima kwa jirani yako. Nani ambaye hajapata biki hapo? Nani ambaye hajapata biki? Nyosha mkono. Nani ambaye hajaandika huo mtihani? Na naomba wale mliokuwa mnakusanya karatasi, kusanya hiyo karatasi. Hayo majina tunapoenda kula chakula, kama una swali, andika swali lako unalotaka kutoka kwenye Biblia. Liulizwe, liandike. Biblia mchana tunapopumzika, tutakuja Biblia itajibu. Hello? Yes. Andika swali lolote linalohusiana na Biblia. Usituambie hivi CCM ilizinduliwa mwaka gani? Hatutajibu sisi. Au Chadema na ilianza. Tutapata chakula, baadaye tutaendelea na mambo mengine. Mungu abariki sana. Tusimame tuombe. Basi tamkaribisha mwenyekiti atatupa